Wajua nyote munafahamu, ipo siku inakuja, tutakapotoa hesabu ya talanta na huduma tulizopewa. Kama ile historia ya wale waliopewa talanta, yasemekana aliporudi mwenyewe aliuliza mulizifanyia nini. Lakini jambo moja ni wakumbushe wapendwa, lakini neno moja ni wakumbushe rafiki. Nyoyo hii nyoyo, nyoyo yetu nyoyo, nyoyo itachunguzwa, nyoyo itakaguliwa. Haijalishi umefanya huduma namna gani duniani, haijalishi umetenda kazi za namna gani kanisani, kama moyo wako si safi ni bure huduma, kama nafsi yako ina hukumu ni bure huduma, kama una msamaha wa dhambi ni bure huduma, kama utakufa ndani ya dhambi ni bure huduma. Ijapofika ni samu yangu kueleza yote niliyofanya ulimwenguni, isije ikawa siku hiyo ninaposimama mbele ya kiti cha hukumu. Ijapofika ni samu yangu kueleza yote niliyofanya ulimwenguni, niseme niliimba sana, nikauza kanda, radio, televisheni, nikasifika sana. Niseme niliimba sana, nikauza kanda, radio, televisheni, nikasifika sana. Zaidi ya yote naomba, zamu yako ndugu, siku hiyo ukisimama mbele zake Bwana, akuulize ulichofanya duniani dada. Utakapotoa hesabu yako baba wewe, itakapofika ni zamu yako dada, siku hiyo ukisimama mbele zake Bwana, akuulize ulichofanya duniani mama. Utakapotoa hesabu yako dada wewe, useme nilifunza neno nikahubiri sana, useme nilitoa pepo watu wakakombolewa, useme nilitoa pesa nikajenga kanisa, sadaka fungu la kumi na mfuko wa mchungaji. Naomba, hili ni ombi langu kwako Bwana Yesu asisimame aseme sikujui. Bwana Yesu asisimame aseme ondoka. Bwana Yesu asisimame aseme sikujui. Bwana Yesu asisimame aseme ondoka. Hili ni ombi langu kwako. Tukiwa safi,
tusimame.